Waziri wa elimu hapa nchini bwana Ezekiel Machogu akishirikiana na katibu wa elimu hapa nchini bwana Belio Kipsang wakati wote kuanzia leo Jumatatu tarehe 16 Januari mwaka 2023 wanatazamiwa kutoa habari kuu inayosubiriwa na Wakenya wengi. Taarifa za kuaminika ni kuwa waziri huyo wa elimu atakuja moja kwa moja kutoka Kenya Institute of Curriculum Development KICD kuachia taarifa zake kuu. Bwana Machogu anatazamiwa kuachia matokeo ya form 1 placement selection kuweza ama wanafunzi wa darasa la 8 mwaka uliopita kuweza kujua wameweza kuitwa kwa mashule yepi ya sekondari baada ya matokeo ya darasa la 8 kutangazwa Disemba mwaka uliopita. Bwana Machogu aliweza kutangaza kuwa wanafunzi wote hapa nchini kutokea ule wanafunzi wa kwanza hadi mwanafunzi wa mwisho katika mitihani iliyopita watapewa nafasi ya kuweza kujiunga na shule ya upili kuweza kuendeleza masomo yao. Wazazi, walimu pamoja na wanafunzi milioni 1.2 waliofanya mitihani ya KCPE mwaka uliopita wamekuwa wakitegemea matokeo yao kuona shule ambazo wameweza kuitwa kwa hamu na hamumu kabla ya muhula wa kwanza kung'oa nanga mnamo Januari tarehe 23 mwaka 2023. Kwenye habari zingine za kusisimua ni kuwa chama cha NAT cha walimu tawi la Nyandarua wanataka lile jina la Junior Secondary School liweze kubadilishwa hadi Senior Primary School ndio wanafunzi wasidharauliwe na wale wa Senior Secondary School hapo mbeleni. Hata hivyo wazazi wameweza kupingana vikali na hatua ya serikali kuu kutaka kuongeza karo ya Junior Secondary School wakisema uongozi wa Kenya Kwanza unaoongozwa naye Rais William Samoei Ruto wanafaa kutafuta njia nyingine mbadala ya kutafuta hela za maendeleo hapa nchini Kenya wala sio kutoka kwa wazazi.